wanaoshindanishwa ni Zaynabu, Hamza, Muhammad. Kazi ipo. Washindani wetu wote wanatoka kru moja na wako hapa. Karibu. Mshindi wetu wa leo ni Zaynabu Hamza. Takibiri. Kutoka Huraira Classic, Zaynabu, aka Zai Kipini, akisindikizwa na mshindani mwenzake. Takibiri. Takibiri. Mshindi anaitangaza mshindi wa tuzo inafuata ni mwakilishi kutoka Perfect Kanzu na Perfect Abaya. Mwakilishi tafadhali aje kwa ajili ya kutangaza mshindi wa tuzo inafuata. Mandai tupeleke kwa washindani tafadhali.